umeshawahi kuwa na wazo la aina fulani ambalo ukiona kulifikiria unasema natamani wazo hili ningelibadilisha na likawa biashara, au umeshawahi kuwa na wazo na siku moja ukasema nitalifanyia kazi alafu baada muda ukashangaa kuna mtu ameanza kulifanyia kazi, unasema lile lilikuwa wazo langu? Watu wengi sana kila mwaka wanapata mawazo mengi sana, na kwa mujibu wa mtaalamu wa masuala ya maendeleo ya watu Brian Tracy anasema kwa kawaida mwanadamu wa kawaida anaweza kapokea mawazo manne ambayo kati hayo lolote lile katika hayo akilifanyia kazi lina uwezo wa kumtoa kabisa kimaisha. Lakini swala kubwa ni kwamba kwa nini watu wanaweza kuwa na mawazo mengi na wakashindwa kuyabadilisha kuwa biashara au kuwa ni wazo ambalo linaweza likawaingizia pesa? Kuna mtu mmoja anaitwa Elisha Gray. Elisha Gray ndio anasema mwanadamu wa kwanza kabisa kuweza kugundua teknolojia ya kupitisha sauti kupitia kwenye waya kwa kawaida. Lakini Elisha Gray baada ya kupata wazo hili alikaa nalo muda mrefu sana, kama ilivyo watu wengi ambao wanakuwa na mawazo wanasema nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa. Na alikaa nalo kwa siku nyingi sana, akawa anasema nitalitekeleza kesho, nitalitekeleza kesho kutwa. Na siku moja akasema basi ngoja nikalisajili kwenye ofisi ya usajili wa mawazo ili nipate kitu kinaitwa patent au nipate hati miliki ya wazo langu. Na tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 1876 Elisha Gray aliamka asubuhi na akaenda kwenye ofisi kwa ajili ya kwenda kusajili wazo lake. Lakini alipofika tu, alipoenda kusajili wazo lake, akaambiwa aisee, kuna mtu amekwisha kusajili na hajaja siku nyingi, masaa mawili aliyopita ndio amekuja kusajili wazo hilo. Na mtu huyo alikuwa anaitwa Alexander Bell. Mpaka leo dunia inamtambua Alexander Bell kuwa ndio mtaalamu wa masuala ya kuanzisha sauti kupita kwenye waya na ugunduzi wa simu, jina lake lazima linatajwa. Lakini kumbe wazo la kwanza halikuwa la kwake, sio mtu wa kwanza kuliwaza hilo wazo. Tofauti yake na Elisha Gray ni kwamba yeye alilifanyia kazi. Inawezekana hata na wewe una mawazo fulani unataka kuyafanyia kazi, lakini umekuwa ukishindwa kuyakamilisha, ukishindwa kuyaweka katika vitendo. Kuna sababu kuu nne ambazo zinasababisha watu wengi sana washindwe kuweka mawazo yao katika vitendo na kuyageuza mawazo yao yawe ni mawazo ambayo yanaweza kukuletea faida katika maisha. Sababu ya kwanza ni kwa sababu watu wengi wakipata wazo wanataka kila mtu wazo lao alikubali. Hata wewe inawezekana una wazo fulani sasa hivi, ulikuwa na wazo fulani mwaka jana, umepata wazo fulani hata leo, au baada ya kuangalia video utapata wazo fulani. Lakini kosa ambalo watu wengi wanalifanya, wanataka wanapopata wazo basi kila mtu alikubali wazo lake, kila mtu alielewe wazo lake. Unachotakiwa kujua ni kwamba sio kila wakati watu watalikubali wazo lako kabla hujalitekeleza. Kuna watu wengi sana watalielewa na kulikubali wazo lako baada ya kuanza kulifanya. Kwa maana hiyo, usisubiri watu wote walielewe au kulikubali wazo lako kabla hujaanza kulitekeleza. Wengine watakufuata baada ya kwanza. Jambo la pili ambalo limewazuia watu wengi wawe kama Elisha Gray na kushtukia wazo lao limechukuliwa na watu wengine au limefanywa na watu wengine ni kwa sababu wanataka waanze wazo lao kwa kiwango cha juu. Kuna watu wengi sana wanataka kufanya vitu mbalimbali, lakini kinachochelewesha nasema bado sijapata ninachotaka. Hapana, usisubiri kuwa na kikubwa ili kuanza. Anza kulifanyia wazo lako kazi taratibu kulingana na pale ulipo. Wanasema usisubiri kuwa mkubwa ili uanze. Anza ili uwe mkubwa. Kwa hiyo hata leo wazo lako lote ulilonalo, jiulize, je, katika mazingira nilionayo ninaweza nikaanza wazo langu kwa kufanya nini? Na leo baada ya kuangalia video hii, hakikisha umefanya kitu hata kama ni kidogo kuanza kuelekea katika wazo lako. Jambo la tatu ambalo limewakomisha watu wengi sana washindwe kutekeleza wazo lao na waishie kuwa kama Elisha Gray ni kwa sababu bado hawaamini katika wazo lao. Hawaamini kama wazo lao linaweza likawa ni kubwa. Watu wengi sana wakisikia mawazo makubwa wanaamini mawazo yao, mawazo makubwa yanatoka kwa aina fulani ya watu. Na wao wamejiondoa kabisa, wanasema hapana, mimi siwezi nikafanya kitu kikubwa kwenye maisha. Mimi siwezi nikawa na wazo kubwa kwenye maisha. Ndio maana unakuta wanashindwa kulifanyia kazi wazo lao. Mpaka unakuta mtu mwingine analifanyia kazi na anafanikiwa. Amini kwamba wazo kubwa linaweza likatoka kwako. Amini kwamba wewe unaweza ukawa na wazo utakalobadilisha nchi. Unaweza ukawa na wazo utakalobadilisha dunia. Unaweza ukawa na wazo ambao utabadilisha ukoo wako kabisa. Unaweza ukawa na wazo ambao utabadilisha ofisi unaofanyia kazi. Unaweza ukawa na wazo la kukuletea mabilioni ya pesa. Amini katika wazo lako, usidharau wazo lako. Anza kulifanyia kazi. Hata kama unaona ulifeli huko nyuma, hata kama unaona ni wazo ambalo kama bado halija take shape, amini katika wazo lako. Wewe unaweza ukawa na wazo kubwa likabadilisha maisha kabisa. Jambo la nne na la mwisho ambalo limewafanya watu wengi sana washindwe kufanya kazi mawazo yao ni kwa sababu wanasubiri kitu kinaitwa perfect moment. Wanasubiri ule muda ambapo kila kitu kitakuwa sawa sawa. Wanasema ikifika mambo fulani yakiwa sawa nitafanya. Ikifika wakati fulani kila kitu kikiwa kimekamilika nitafanya. Matokeo yake ni nini?
hakuna siku mambo yote yatakuwa sawa kama unavyotaka. Kwa hiyo mara nyingi unakuta mtu ana wazo lakini alifanyi kazi kwa sababu anasubiri perfect moment, anasubiri wakati atakapokuwa anajisikia vizuri, atasubiri wakati kila kitu kimetulia, atasubiri wakati kila kitu kiko sawa sawa. Wanasema ukiona fursa kila mtu ameiona, maana yake hiyo sio tena fursa. Fursa ni ile ambayo una uwezo kuiona kabla watu wengi hawajaiona. Wakati unaposema kwamba kila kitu kiko sawa au kila mtu anafanya, maana yake fursa ukubwa, hiyo fursa tayari imekwishapungua. Usisubiri perfect moment. Make perfect moment. Usisubiri wakati ambao ndio umekaa sawa sawa. Hapana. Anza kufanya na mambo yatakaa sawa sawa. Sijui leo una wazo gani, na ningetamani sana usije siku moja ukawa kama Elisha Gray, lakini uwe kama Alexander Bell kwa kujua jambo na kuamua kulifanyia kazi haraka. Hebu niambie hapo chini kwenye comment ni jambo gani au ni wazo gani ambalo unataka kuanza kulitekeleza leo. Unataka kuanza kulitekeleza bila kuchelewa. Niandike hapo chini na tutabadilishana mawazo namna gani tunaweza tukafanya mawazo yetu yakawa halisi. See you at the top.